Safari ya uongozi wa Spika Abdi Idle Gure ilianza kwa kutafuta mbinu mbadala za kuendesha vikao vya bunge kufuatia mkasa wa moto uliokuwa umeteketeza majengo ya bunge la kaunti ya Garissa mwaka mmoja mbeleni. Mheshimiwa Abdi Idle Gure aliapishwa mnamo Septemba mwaka 2022 na kuwa spika wa tatu wa bunge la kaunti ya Garissa baada ya kuchaguliwa na zaidi ya thuluthi mbili ya wawakilishi wadi. Na kulingana naye, mwaka mmoja ambao amehudumu kwenye wadhifa wa spika umesheheni ufanisi si haba. I would like to thank the members of the assembly. I think, as you said, I've not been in politics. I have been in the corporate world for many years, but I think through the clerk, the members of the assembly, there were members who have been here before, called ranking members. I think they have properly inducted me. They have been very helpful to me in terms of inducting me into the political space within the assembly, and I appreciate their very useful insights. And the speaker we have right now is a speaker who was a parent to many of us, who was a teacher to many of the members. He was not so new to many of the members. He was someone we knew. So when his name was even proposed, and we had, he was one of the applicants as the speaker of the county assembly, I believe many of us actually didn't hesitate to give him the vote. That's why we vote him in. Pindi baada ya kuteuliwa kwake, safari yake ilianza kwa kuandaa mafunzo ya utangulizi, yani induction, kwa uwakilishi wadi. Baadaye aliongoza mchakato wa kufanya marekebisho na kuangazia upya kanuni za bunge, yani standing orders, ili kujenga mwingiliano baina ya bunge la kaunti na mahitaji ya watu wa Garissa. Anasema licha ya pingamizi na changamoto, mabadiliko yote yaliyokusudiwa kwenye kanuni za bunge la kaunti ya Garissa yalitekelezwa. Kisha kukaja mradi wa kujenga majengo mapya ya bunge na ofisi za wawakilishi wadi. Anasema msukumo wa kujenga ofisi na jengo jipya la bunge ulitokana na ukosefu wa nafasi uliowalazimu wawakilishi wadi kadhaa kutohudhuria vikao vya bunge kwa kukosa nafasi. Na sasa anajivunia ufanisi wa mradi huo ulioishia ujenzi wa jumba hili lenye ghorofa tatu. Na baada ya mradi huo, anaelekeza macho yake kwenye uimarishaji wa miundo msingi kwa kulifanya bunge la kaunti ya Garissa kwa bunge linaloendesha shughuli vikiwemo vikao vya bunge kwa njia ya mtandao na kidijitali. Na kutokana na juhudi na ukakamavu wake, spika amehakikisha kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja ameviendesha vikao vya bunge vilivyosheheni mijadala motomoto na kuisha kupitishwa miswada mitatu muhimu, matokeo yake yakiwa kubuniwa kwa manispaa za Dadaab, Masalani na Bura. That this House considers and approves the report of the Committee on Lands and Urban Development on the confirmment of Masalani Town to municipality status. Miswada mingine mitatu zaidi ilijadiliwa na kupitishwa bungeni chini ya uangalizi wake. Miswada hiyo ni ule wa fedha wa mwaka 2023, yani Finance Bill 2023, mswada wa matumizi ya fedha za serikali, yani Appropriation Bill 2023, na miswada miwili ya nyongeza ya mgao wa matumizi ya fedha za serikali, yani First Supplementary na Second Supplementary Bill 2022-2023. Na kisha kukawepo mswada mwingine wa ugatuzi na kazi ambao lengo lake lilikuwa kubuni ajira kwa vijana na kina mama. Through this year we also had very important bills, like including the Finance Bill of 2023, we have had the Appropriation Bill of 2023, we had the First Supplementary Appropriation Bill of 2022-2023, the Second Supplementary Bill of 2022-2023 have all been seen through this assembly, and I think that's why today the people of Garissa are able to get services through these finance bills. Si hayo tu, zipo hoja 40 zilizojadiliwa bungeni na hatimaye kufikia maafikiano chini ya uongozi wake spika. Kuhusu ushirikiano na serikali ya kaunti, zaidi ya taarifa 27 zilizoitishwa na bunge kutoka kwa idara mbalimbali za serikali ziliwasilishwa. Na kufuatia utendakazi huo, spika Abdi Idle Gure analenga kulifanya bunge la kaunti ya Garissa kuwa la kuigwa na kupigiwa mfano na taasisi zingine humu nchini na mataifa ya nje. For 40 motions were brought to the floor
debated, and resolutions made. When these resolutions are made, normally they go to the executive. Now the onus now is on the executive to ensure that whatever resolutions have been passed by the assembly is enacted and actually acted upon. And I'm sure we have an implementation committee, which also now still, we don't just pass bills or motions and stop there. We have an implementation committee that ensures that whatever bills, whatever resolutions, whatever motions are debated on the floor of the House and resolutions made to the executive are implemented. Mbilini tulikuwa tunaishi assembly chambers, nisipokuwa assembly chamber hii, assembly houses zingine zote tulikuwa ilikuwa ni majengwa bao. Mucha ndio ilikuwa natawala. Lakini sasa hii ukiangalia assembly chambers na ofisi hata tuko karibu kushinda White House ya Amerika. Na ni maridadi sana na ni maendeleo kubwa sana. Na licha ufanisi huo, safari yake ya uspika kwenye muda wa mwaka mmoja uliopita imeshuhudia milima na mabonde na panda shuka kadhaa. Mtihani wake mkubwa ukiwa pale bunge la kaunti ya Garissa lilipoteketezwa na kuishia hasara ya mabilioni ya fedha. It was actually a big problem to us. It was very challenging because we lost a lot of information and unfortunately when the new members came this time there was nothing to share with them. We just had to help them around with the little we know in our we had in our minds, and despite having a lot of induction courses and trainings that were offered by the institution, at least now I'll say we're in a better place. Kutokana na tukio hilo, speaker kwa ushirikiano na karani wa bunge Mahmoud Abdul Rashid wamo mbioni kufanya upya mpangilio majengo ya bunge na maeneo ya karibu kwa kuhakikisha kwamba mijengo au vitu vyovyote vilivyojengwa au kuegeshwa mbele ya bunge la kaunti vinaporomoshwa na kuondolewa kabisa. The proper visibility of the assembly, because when you along the road you won't see the assembly, you only see the kiosks, so it's even hard. Sometimes even people even by, will even pass by because the gate itself is not even properly seen. So this is a matter that is of concern to us. We have shared it with the executive. From where I sit, I shared with the executive because I have no mandate to remove them. They were licensed by a different entity to operate along there. So I think it's a matter that we are engaged in. The governor is aware about it. We are aware of the threats they pose in terms of security, and therefore it's a matter that is being attended to. Wanasema mijengo iliyojengwa mbele ya bunge imeziba na kuzuia kabisa muonekano wa jengo hilo, hali anayosema inatishia usalama wa bunge na wafanyikazi. Also, it's not good for security-wise because the place, even the other day, there were fracas, and that fracas brought a lot of things because security-wise, it's also not good. And if you look, anything can happen. Those mark shifts, anything can be, even and criminals can hide themselves there. They can attack the assembly. They can do anything. So we are appealing to the public. We are appealing to our community. Please, let's see the face of our county assembly. Let's support the county assembly. Let's support the county government. And we want development-oriented leaders. Kwa mjibu wa karani, bunge la kaunti ya Garissa limo kwenye kipindi cha mpito kinacholielekeza katika awamu ya uwazi kwa kuifungua milango yake kwa umma ili kutoa fursa ya kukosolewa mbali na kupata maoni na hoja za wakazi kuhusu udhaifu, ufanisi na jinsi ya kuboresha huduma zake. Mipangilio mingine inayotarajiwa hivi karibuni ni mpango wa upeperushaji wa moja kwa moja wa mjadala bungeni ili kutoa fursa kwa wakazi wa Garissa kuyafuatilia na kuyapata yote yatakayokuwa yakijadiliwa na kupitishwa bungeni. We are heading to a phase in the assembly's life where we want to open up the institution to more public scrutiny in terms of our processes, how we do business, the oversight role that we have, our debates from now henceforth. One of the strategies we want to have a live streaming of our debates with the wananchi and the young people in our county can watch how business is usually conducted in assemblies.
Lakini kabla ya uzinduzi wa awamu hiyo muhimu, kutakuwepo msururu wa mafunzo na hamasisho kwa umma kwa kusudi la kuwezesha wakazi wa Garissa kufuatilia na kufahamu yote yanayoendeshwa bungeni humo. We want to embark on a lot of other activities geared towards civic education and more public engagement to bring to the attention of the citizens who are our employers what the assembly does for them. I head the secretariat part, of course the speaker heads the other political part of the assembly. Our work is interrelated, intertwined. We are supposed to work closely so that we can deliver the objectives. Mradi wa upeperushaji wa matukio bungeni utafanyika sambamba na mradi mwingine mkubwa wa kujenga chumba cha matangazo kitakachoangazia na kutangaza matukio bungeni. After the construction, after we finish the infrastructure development that we are doing, which includes an office block and new chambers, we are heading to, we will be doing what they call e-parliament, paperless, and everything of us will be on an e-platform. On top of that, the broadcasting, there'll be public broadcasting and through live streaming. Kisha upo uzinduzi na utekelezaji wa mkakati mpango, yani strategic plan, wa bunge la county utakaoangazia mipangilio yote kwenye muda wa miaka mitano ijayo. Kwa mujibu wa karani wa bunge, hii itakuwa sawa na ramani ya shughuli zote za bunge la county ya Garissa kwenye muhula huu. Ila yaelekea usalama wa wakilishi wadi na wafanya kazi wa bunge ni suala muhimu zaidi linaloangaziwa kwa uzito. Spika na karani wa bunge wanaelezea hofu walionayo kuhusu usalama na mipango ya kukabiliana na changamoto hiyo. Na ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinatekelezwa kwa kuzingatia sheria, uongozi wa bunge la kaunti ya Garissa umo kwenye mazungumzo na baraza la usalama ili kupata mwelekeo ufaao kuhusu mbinu muafaka zitakazotumika katika kuliangazia swala hilo la usalama wa bunge la kaunti. It is a fact that given the security situation in Garissa nowadays, I opine and request. It is an opinion. I think it is very fair to say that these people who have stalls on the walls of these on the walls of the assembly to be moved somewhere else. So they should be accommodated somewhere else. Yeah. It is a concern for everybody, not only us but everyone. Security and safety is an issue of concern to us as we're speaking right now. We are situated in a densely populated area, and of course we are fearful for our lives. Yeah, we are consulting the county government and the security organs around here how we can strengthen the security around the assembly, what other measures that are required to enhance the security around here. We're discussing, we're at the discussion level, we're consulting right now. But it's a very important, very, very important issue to us now. Kuhusu wafanya kazi, bunge la kaunti ya Garissa linajivunia wafanya kazi shupavu wa changa, wa adilifu na wakakamavu. One of the best, I can assure you, in terms of education and skills, we have some of the best in this assembly. Many will agree, will disagree with me outside there, but I tell you, as an insider's view, we have some of the best minds in this assembly, and they are relatively young. Most of them are young, so the future is so good, so beautiful, so bright. Speaker Abdi Gure anasema ufanisi ulioshuhudiwa kwenye kipindi cha mwaka mmoja ambao amekuwa speaker haungeafikiwa bila ya mawaidha na mwongozo kutoka kwa wakilishi wadi wazoevu waliomshika mkono na kumshauri wakimwelekeza katika kila hatua. I took from a very challenging point
Most of the members were also new, 75% of the members were also new. And I was also new to the environment, but I think based on my experience, I was able to navigate the challenges. And we have achieved a lot so far, I think. We still have 4 years to go. And I'm sure from where we stand now, we have a lot to be proud of, and we have a lot to actually give us the confidence to forge ahead. Na kutokana na hali kwamba yeye ni mwalimu aliyehitimu na hata kuwahi kufunza kwa zaidi ya miaka 5 kabla ya kujitosa kwenye ulingo wa mashirika sio kwa serikali na hatimaye kuchaguliwa spika wa bunge la kaunti ya Garissa, Mheshimiwa Spika Abdi Idlegure anasema ufanisi wake umetokana na ujuzi wa miaka mingi ya utumishi katika sekta tofauti. I have been in the NGO world actually, right, but both the NGO world and even my career as a teacher. I have been a high school teacher for about 5 years or so. I left, went to the UN, worked with the UN for about 17 years or so before this. And I think all that today is what actually I believe has helped me to perform whatever I'm doing. Because it's all about service to the community. And I think that itself has given me the adequate experience and the ground to work well. I believe this assembly to be different to the one I was in 2013-2017. There is a good team here, a very active team, a team that is ready for work. I think since we came in, we've done a lot of work. We've passed bills, you know, the finance bill for 2022-2023, which is supposed to be passed on or before 30th September every year. That one was done. And there was the budget, but this budget, since it was from the previous government, the new government. Wafanyakazi wa bunge la Garissa kupitia chama chao nao pia wamepongeza utendakazi wa spika na karani wa bunge la kaunti na kuongeza kwamba ushirikiano baina yao ukiendelea kutakuwa na maendeleo tele katika bunge hilo. A lot of changes has taken place for the first 1 year in terms of relationship, in terms of the working conditions between us and the speaker. I think I can tell you this is a very superb speaker who does not, he's not a bully. He's a very very humble. He's very understanding. He's somebody whom you can relate with very nicely. Atujai patana na shida na ye, upande ya kazi, ama upande ya maamrisho, ama hata kuja kukuingilia katika hali ya kipanga cha kazi. Inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo ni uhuru wa kazi na haki ya kutenda kazi na kujitolea kwa wananchi wote na kufanya kazi. Our able speaker on Abdi Idlegure, hatujapata shida na yeye, absolutely. In one way or the other, no rift, no nothing, only respect. Much respect we have for him, our speaker. Initially, we did not partner that much with the development partners. But thanks to our speaker coming from the partner world, we have gotten a lot of focus from the development partners. They have really brought us on board in their activities. Initially, they were focused on the executive, but right now, with their help, we have achieved quite a number of things. Like we have a case in point, the disaster and risk management bill, courtesy of some development partners, including Save the Children. They have helped us in the drafting, sensitization, and the public participation bit is right now in the process. And then we have the community health service bill, the finance, the facility improvement financing bill, which are currently in their second reading. Madiwani wenye uzoevu wakiongozwa na kiongozi walio wengi nao pia wana mtazamo na maoni kuhusu utendakazi wa speaker. We want to leave this assembly working better than it is now. And in fact, that's what we are working on. And that is why the County Assembly Service Board, where the speaker is the chair, is working towards developing this assembly before we leave it, so that they advance the interests of the community of Garissa to have an important
motions raised, statements raised, and all the development that people are asking for is given through the members who are elected. I can say the working relationship is good. So far, the last 1 year, and we did achieve a lot in the assembly. Several bills were passed in the assembly in three municipalities, and there are so many of them which are on the pipeline, and that was and achieved as a result of the good working relationship between the speaker, the office of the clerk, and the members. He has the capacity of being a speaker. He's very accommodative. He's one person who really listens to us. Sometimes you can even call him in the middle of the night and like give him some information, like this is what's supposed to happen, and if there's anything we feel that it's wrong, someone who is ready to listen to us. And we appreciate that we never made a mistake in picking him as our speaker. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kaunti ya Garissa wamezungumzia ushirikiano wa karibu walionao na spika pamoja na karani wa bunge hilo, huku wakisema wameridhishwa na utendakazi wao. We see a lot of advancement in terms of development taking place. One of it which is very important is the assembly. We are just seeing that the new assembly under the current speaker, there are some kinds of achievements that have already been made. The improvement of the assembly in terms of structure, in terms of development has come out very well. We are blessed because we have very competent, qualified and focused speaker at the county assembly and a clerk. And I think as a Human Rights Network, we have really worked closely with the Garissa assembly in terms of legislations. We have supported and as partners, because as Human Rights Network, we sit in many and civil society network. We have supported the Garissa and assembly, and we are also looking forward to support them. I would like, from where I sit, take this opportunity to tell the members of the assembly to take their work with diligence, take it as a trust upon them, and ensure that whatever they do, they put the people of Garissa County first before anything else.